Sasa tuseme kama vile sasa ninahubiri, kuna watu hawataki niendelee. Bwana asifiwe. Amen. Kwa maana kuna mambo ninashibua, lakini afadhali nichubue. Tuwe kwa mwanamke tuko na hekima, hatutaki tamaa. Na nielewa, sisi hatutaki tamaa, tunataka tushibue. Afadhali wewe tuingie mbinguni na wewe kuliko nikuwase na ije ati wewe ni mshirika mzuri na hakuna. Afadhali ni nasemaga, afadhali tuwacho wachase wale tutaibia. Nikisimama hivyo ninaona mama siyo nyuma yangu, kuliko nione mnajaa kanisa, mnipendeze, nimpendeze sana, ila hakuna mahali. Amen. Mungu awabariki sana. Simama na miguu yako sasa. Oh, hallelujah, Jesus, mighty God. Nataka sasa mchukue mikono yangu, wapia baba Mungu wa rehema, nisaidie sasa wakati kama huu. Wapia mama akusaidie. Mama akusaidie. Jehova akusaidie. Baba akusaidie. Masoka tala wana mayanda. Poka soka tala vina babuya. Asante Yesu kwa maana hakika wakati kama huu. Oh, nabii shandeli bakazoka talabo. Pela mazoka talabo koneka. Shandeli ya boka na mayanda. Asante Yesu kwa maana wewe Mungu mweza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Bwana Mungu wa majeshi Israeli. Masoka. Ukiwa na nyamaza hivyo, shikua mikono nikuombee mahali popote huko. Siku ya leo tuko na mambo mengi sana, sitakuita hapa mbele, lakini nataka uamini, uamini tu pamoja na mimi. Ukiamini, Mungu atakuja hapo mahali popote akusaidie. Mahali unajiona ya kwamba mimi ninaanguka, kwa hiyo pale pia baba, kwa maana yeye ndiye anasaidia kila mmoja wetu, akusaidie baba katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako, tunachukua mikono kama kusalenda mbele zako. Hakuna hata mmoja anasema yeye ni perfect. Sisi wote tunakuhitaji. Tunahitaji kuona uwezo wako Bwana. Tunahitaji kwenda pamoja na wewe. Tunahitaji nyakati kama hizi za mwisho. Tuwe watu wanaelewa tunaenda wapi. Tuwe watu baba tunaongozwa na Roho wa Bwana. Unasema tujihadhari sana kwa sababu ya nyakati za mwisho. Baba hatuwezi bila wewe, lakini ukija utatuelezea, utatuelekeza mahali popote unataka twende. Baba ninakuomba, ninajua ya kwamba wewe ni Mungu. Saidia mzee ako mahala hapa, saidia mama, msichana, hata mtoto yeyote baba, akienda aende na baraka zako. Tukionana Sunday baba, uwe pamoja nasi, uwaongoze kwa kila jambo na kwa kila aina. Na ni katika jina la Yesu ndio ninaomba na ninaamini. Amen, amen. Tupige Yesu makofi ya uzuri. Mungu ambariki sana sana sana. Pastor.